ndoa yangu iko na tatizo. Ndoa iko na nini? Aki msee kuanzia mwezi wa pili pastor. Mashini yake ifanyi kazi. Alafu kisirani kwa nyumba ananichapa kila wakati anatoka asubuhi anakuja usiku sana. Unajuaje mashini ifanyi kazi? Pastor, tangu nilikuwa kisi nikakuja hapa Naroko. Naishi Naroko by the way. Sasa kuishi Naroko, vile nilikuja mwezi wa pili. Sio unachoa mkisi na mzee unachoa kuna tofauti unaonanga pastor. Sasa mimi nikaanza kuona tofauti. Ukiishi na mzee kuna tofauti unaonanga gani? Tuseme mimi ameniona nimekaa na yeye 16 years. Yes, yes. Sasa vile niliandanga nyumbani kurudi hiyo nilienda December nikarudi mwezi wa pili Naroko mali tunaishi na yeye. Sasa analala pastor afanye nini? Oh, unasema mashine ya mwili. Mashine ya mwili pastor. Ah. Sasa ungeniambia transformer. Haifanyi kazi? Pastor nimeteseka. Sasa mtu ananichapa na mimi nataka haki yangu pastor. Nimeteseka ananichapa kila wakati. Na unataka haki yako? Nataka haki yangu. Na anakuchapa? Ananichapa pastor. Simu yake sigusi hata ipigwe tu nigusa hata kugusa ananichapa. Akikuja kwa nyumba anakuja na kisirani. Na unataka haki yako? Nataka haki yangu pastor. Sasa huyo mtu anachapa nataka haki yake. Oh mama pole pole mama pole. Oh. Nimeumia kuanzia mwezi wa pili. Alafu anatoka asubuhi anakuja saa 8 ya usiku pasta analala nje. Akikuja ananitaba pasta na nifanyi kitu kwa nyumba. Na ukimuitisha? Si ndio hiyo sasa anaanza kisira na anaanza kunitaba pasta na mimi ni pipi yake nimekaa naye ndo kwa miaka kwa miaka. Na unaumia? Nimeumia pasta nasema ukweli mbele ya Mungu. Kuanzia mwezi wa pili? Kuanzia mwezi wa pili mpaka ni miezi ngapi pasta? Ujapata kitu? Na hata nilikutanga hapa pasta nikalia hapa mbele yako pasta na nauliza kwanza mwezi wa pili hujapata kitu? Aisa kwa na kitu pasta mtu analala kama gunia kwa nyumba pasta mimi. Hiyo ni makosa sana. Kwanza mwezi wa pili mpaka saa hii hakuna kitu mtu anapata. Hiyo ni wa mama sema hoi. Hiyo ni makosa sana. Kwanza mwezi wa pili hata nimekasirika. Kwanza mwezi wa pili. Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka huu wa sita. Mama, mpaka huu wa sita. Pasta nimeumia, tafadhali nisaidie. Akikuja na kuja na kisirani. Mzee yako wapi? Ako tu Naroko, nimemweza Naroko leo nimetoka. Unatoka Naroko? Nimetoka Naroko, pasta hata nikaona wewe ushuhuda. Kuna wakati. Ngoja, na unaumia? Na ninaumia pasta, kuna ushuhuda pasta. Tuseme hivi. Ukimuomba anakuambiaje? Pasta nikimuomba ananiambia amechoka. Na mimi namwambia mimi ni pipi yako umetoka kila siku. Yes. Of course pastor utaweza choka si ndio? Ni sawa. Ni kila siku pastor. Haiwezi kuwa kila siku. Alafu anaenda kazi pastor si ndio? Anaenda kazi. Kila siku anakuja saa 8 usiku. Na amechoka. Na amechoka. Na hiyo kila siku nikimuuliza wewe saa 8 kila siku hata na ukijaribu kufanya kazi? Hakuna kitu pastor. Mimi nimeumia pastor nisaidie. Ngoja ukijaribu unanielewa? Mimi nikijaribu kugumiza hiyo mashine hata ifanye kazi. Haigurumi? Ah, haina mafuta. Labda wewe ndio unatumia mgurumisho vibaya. Hapana pastor. Unajua kugurumisha? Unajua kugurumisha? Si ndio pastor. Unajua? Si ndio. Basi kama anajua yule driver. Senior driver 16 years kwa barabara. Si yule senior? Yeah. This is a senior driver, 16 years. So anajua kuendesha hiyo gari. Sasa nitakuombea. Pasta hata niko na ushuhuda. Na ushuhuda gani? Kuna wakati uliniambia nikiwa Naroko kwa nyumba. Kwa simu? Kwa TV tuseme. Yes. Mi nilikuwa na shida ya mgongo, nilikuwa nauma na mgongo sana, sikuwa na inama. Lakini wakati yenye uliniambia mgongo yangu sasa mpaka wa leo mimi nimepona. Ushuhuda ingine vile anipigiangi hata simu hata nikimpigia simu yangu achukui. Ila vile nimekuja kanisa amenipigia simu pastor. Oh, vile amekukujia amekupigia. Na unamumisi sana pastor. Na sasa mashine hakuna. Lete mafuta hapa, lete mafuta ya mashine. Ile ya white ile, hiyo ndio ya mashine. Hii ya white. Hii ndio ya mashine. Hii ndio mafuta ya mashine. Hii tunangurumisha. Yako inafanya kazi? Ha? Ha, kama una kwanza wewe uko mahali pabaya. Sasa utaenda na hii mafuta. Usiende kumpaka. Maana yeye na wewe najua na kisirani umechoka na uko na njaa. Nimetoka pasta na kuanga na kisirani. Na uko na njaa, si ndio? Ndio pasta. Haya. Sasa utaenda kuweka hii mafuta kwa ile ya kukula chakula. Hiyo chakula akikula tu akikuangalia
anaona sweetheart. Amen. Na munaanza safari. Amen. Imagine kutoka Narok mpaka hapa 7th floor. Amina. Umekuja masaa mangapi kutoka Narok mpaka hapa? Nilifika hapa kitu kama saa 4. Ulitoka saa ngapi Narok? Nilitoka saa 11. 11, 12, saa 1, saa 3, saa 4. Tulipata jam. Eh? Yeah? Tulipata jam mayu mayu. Hata baba mwingine mtapata jam tu. Sio ni masaa 5. Sasa safari inaanza itaenda 5 hours. Mtapata jamu kidogo, panda hii nyingine kuna jamu, utapata mlima. Kwa hivyo hii itakuwa na jamu pia. Jamu ndio mzuri. Sawa? Eh. Ha? Eh. Shika. Amen. Mungu akubariki. Nina jamu start machine ya mzee wako. Hiyo ni kujamu start. Enda mama, uko sawa, utaniletea testimony hapa. Amen.